Kabla ya mradi, sisi wananchi wa mkoa Singida tulikuwa hatufahamu namna ya kutumia mbinu bora za kilimo na pia hatukuwa na mfumo mzuri wa kuweka na kukopa. Lakini kupitia mradi huu wa IUKUWAKI tumeweza kujifunza mafunzo yafuatayo tuliofundishwa kupitia kwa wakulima viongozi na kwa wawezeshaji jamii CRP ambao tuliwachagua sisi wenyewe kama wanavikundi. Mafunzo ya kilimo bora cha uzalishaji wa mazao ya bustani, vitunguu, nyanya na mboga za majani yaliyofundishwa na mkufunzi kutoka chuo cha kilimo Tengeru. Mafunzo ya kuweka na kukopa yaliyofundishwa na watumishi wa Kodeti. Mafunzo ya usindikaji wa mazao ya bustani, vitunguu, nyanya na mboga za majani yaliyofundishwa na watumishi wa SIDO Singida. Mafunzo ya uendeshaji wa biashara, ujasiriamali na masoko yaliyofundishwa na watumishi wa SIDO Singida. Mafunzo ya masuala mtambuka, jinsia, mazingira na ukimwi. Mafunzo ya kutoa na kupokea taarifa za kilimo kupitia simu Kilimo Masafa. Mafunzo ya upotevu na utunzaji wa mazao kabla na baada ya kuvuna. SIDO pia itasaidia kutangaza, kuunganisha bidhaa hizi na supermarket, na pia itawaingiza bidhaa za viwanda hivi katika tovuti ya SIDO, yani SIDO web portal, ili kutangaza bidhaa hizi ziweze kufahamika kwa watu wengi. Usimamizi na uongozi. Viwanda hivi vitakuwa chini ya halmashauri na kuendeshwa na wanavikundi, yani IMAS, zilizokuwa chini ya mradi wa IUKUWAKI. Wakulima na wanavikundi ndio waendeshaji wa viwanda hivi na wataajiri waendeshaji wa kiwanda. Kila kiwanda kimoja kitakuwa na ajira 8, 4 zikiwa za kudumu na 5 zikiwa ni ajira za muda. Ina maana jikoni unachukua mdalasini, iliki na pilipili manga kidogo unaweka huko. Ndio tumeshapata majani ya chai. Tunaweza na ku appreciate certificate of appreciation. Labda mgeni rasmi usome kimeandikwaje kabla hujamkabidhi. Hebu wasomee maana Kiingereza unakijua vizuri. On the 10th of January 2018 in recognition of outstanding support and commitment from Kalama District Agricultural Development Activities, signed by this Commissioner, Engineer Jackson Masaka, and pia tunaomba tukabidhi cheti kwa mkurugenzi wa wizara. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada zilizofanywa na European Union pamoja na Helvetas. Sasa kazi iliyobaki ni sisi watendaji kuhakikisha kwamba kilichoachwa kinaendelea vizuri. Kama serikali tuahidi tu kwamba tutaendelea kuhamasisha wakulima ili viwanda hivi vitumike vizuri, lakini pia tutahakikisha kwamba vinatunzwa na vinakuwa salama, lakini tutahakikisha umiliki ni wa serikali. Vikundi hivi tutavisimamia ili vikundi vifanye kazi kwa maendeleo na kwa faida ya jamii yote. Hivi sasa mboga mboga hizi haziwezi kuharibika tena. Maana kabla hazijaharibika, kutokana na utaalamu ambao mmepewa, mtaweza kusindika na kuhifadhi kwa matumizi ya baadaye kwenye kaya, lakini pia kwa kuuza kwenye masoko yetu. Sisi wa wilaya ya Iramba tumefurahi sana na tumefarijika, na tuseme kwamba watu wa Revetas na wafadhili wote ambao wameshirikiana nao, lakini na serikali ya wilaya ikisimamiwa pia katika halmashauri na mkurugenzi Mwalimu Lino Pius Mwageni, niwapongeze sana. Endeleeni kusimamia ili tuhakikishe kwamba tunakwenda vizuri. Na watu ambao mnakuwa mnavitumia viwandeu, wale wana vikundi, hakikisheni mnavisimamia vizuri.
kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la Helvetas kwa ujumla kutoka makao makuu Swiss, na sisi hapa Tanzania kuishukuru kwanza jumuiya ya umoja wa Ulaya kwa kuamua kuunganisha nguvu za pamoja katika kusaidia mradi huu wa kilimo cha mboga mboga, lakini pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na halmashauri zetu kwa ushirikiano mzuri ambao imeuonyesha, kwa sababu bila ushirikiano mzuri na mazingira mazuri mradi huu sidhani kama ungeweza kutekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, viwanda hivi vilivyojengwa hivi vitatu kama ilivyokuja kutaarifu vya kusindika hapa, kimoja kiwapo Mkarama, Iramba hapa pamoja na Singida, vimejengwa ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa mradi huu wa kuwawezesha wanawake katika kilimo cha mboga mboga tukiita KUWAKI, ambao ulianza mwaka 2015 Januari na kuishia Disemba 2017, ambao hivi leo tunakabidhi rasmi. Ni sehemu mojawapo ya mradi ambao pia umechangia kujenga hivi viwanda vitatu. Shirika la Helvetas pamoja na jumuiya ya Ulaya waliweza kufadhili mradi huu kwa takribani euro milioni 1.2 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 2.8. Jumla ya vikundi 100 viliundwa ambavyo kutoka katika wilaya zote tatu ambazo nimezitaja za mradi. Na aidha jumla ya kaya 2,606 zimefaidika na mradi huu, kaya hizo zikiwakilisha moja kwa moja watu 15,000. Hawa ni wafaidikaji wa moja kwa moja kwa mradi. Hawa wakulima 2,606 wamepatikana kupitia katika hivi vikundi. Kila mwana kikundi, mtu aliyo kwenye kikundi kimoja alikuwa anawakilisha kaya moja, ili kuweza kuruhusu na kaya zingine watu wengi zaidi waweze kufikiwa katika mradi huu. Namna gani pia kutambua mchango pia wa mwanamke pia katika kaya hii, na ndio maana umeona tunasema ni mradi wa kuwezesha wanawake katika kilimo, lakini si kwamba akina baba hawamo. Sema tu kwenye mradi huu 70% ya wafaidikaji ni wanawake, 30% ni akina baba. Lengo la kufanya hivi tulitaka kuonyesha kama modo mfano kwamba mwanamke ukimwezesha kumbe naye anaweza akasaidia katika kuinua uchumi katika kaya. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana namna ya kufikiana, kwa sababu wanakuwa wako organized katika vikundi. Kwa hiyo basi jitihada hizi zisiishie tu hapa baada ya mradi kuisha, waendelee. Lakini pia kama alivyokwisha kusema mwakilishi wa wizara, viwanda hivi ambavyo vimetengenezwa hivi vimejengwa, tunatarajia kwa kweli viweze kutoa matokeo mazuri. Safari moja huanzisha nyingine. Kama uzalishaji utaongezeka vizuri na viwanda hivi vikatunzwa vizuri, kuiona kwamba hii ni mali yenu nyie wakulima kwa kushirikiana na serikali, hatutarajii mtu mwingine baada ya muda hapa aanze kunyofoa mlango, mwingine dirisha, mwingine akanyofoe nini. Sasa matarajio yaliyokusudiwa hataweza kufikia. Kweli napenda kushukuru Helvetas kutufikia sisi. Mimi binafsi nilikuwa sijawahi kumnunulia mke wangu hata waksi. Lakini baada ya Helvetas kufika na nilipopata mafunzo ya jinsi na jinsia, kwa kweli sasa hivi nimemwona mke wangu ni chombo cha maana. Naongea na waksi. Vile vile mimi niona hata mimi sasa hivi nimependeza kidogo hata kwa koti kwa ajili ya Helvetas. Kwa hiyo Helvetas kwa kweli imekuja kama Mungu kwetu. Imetusaidia, nimepata elimu. Hasa kuna somo la SPM. Lile somo limenikuna sana. Na limenitoa kabisa lile somo. Na sasa hivi ninajua kuweka na pangilia vizuri mambo yangu katika biashara. Kwa hiyo Helvetas naipenda. Tumefaidika sana kupitia Helvetas, kwa sababu akina mama tulikuwa tunategemea kwenda kukopa kwenye mashirika, kwenda benki,
tunaenda kukopa. Lakini sasa hivi asilimia kubwa ya kina mama tuko kwenye vikundi, tunaweka na kukopa, ambapo inasaidia hata mama inapotokea akapata tatizo la mwanafunzi, ni rahisi sana kwenda kuchukua hela kwenye kikundi na kupeleka ada ya mtoto. Kwa hiyo usumbufu umepunguka kwa kutokana na jinsi elimu tulivyoipata. Lakini mimi wakati Elevators inakuja, kwa kweli nilikuwa mnyonge kabisa. Nilikuwa sina kitu, mwanaume ananikataza kwenda kwenye kikundi, anasema utakwenda kutekwa. Sasa baadaye nikajisogeza, nikajivinya, nikaenda, nikaandikishwa kuwa mwanakikundi wa Mwamingi. Baada ya kwenda huko, nikawa najificha kwenda, mwanaume alikuwa ananikataza. Baada ya kuona mambo yakawa mazuri, tukaweka na kukopa. Nikakopa shilingi 100,050. Baada ya kukopa ile hela, nikamwambia mwanaume, mimi na lima shamba langu peke yangu. Kasema lima, ukila ile hela utakuja kuchukuliwa wewe mwenyewe. Nikamwambia mimi siwezi nikaipoteza hela yangu. Wewe nenda kivyako na mie naenda kivyangu. Baadaye nikalima, nikapata junia 9. Nikapata junia 9, nikauza shilingi 150,050. Baada ya kupata ile hela, mwanaume akaniona kama mimi mwanamke. Baadaye tukawa karibu na familia yangu na yeye mwanaume. Na tumepata fursa ya kwenda kule vijijini mara nyingi na kushirikiana nao katika shughuli za kila siku. Jambo ambalo nimegundua ni kwamba hao wakulima ambao walikuwa chini ya Helvetas wamepata exposure kubwa zaidi na wamekuwa wakulima wanaofundishika. Kwa hiyo zaidi haya mazao ya bustanini, kwa vile tulivyokuwa tunawafundisha wanashika haraka, pia ile elimu wamehamishia katika mazao mengine. Ni kwamba tuna mafanikio mengine makubwa kwa sababu ya uchache wetu. Nafikiri Tanzania hii ni wilaya ya pekee yenye maafisa kilimo wachache. Wapo maafisa kilimo 17 na kata ziko 17, vijiji 70, lakini kwa kupitia shirika hili wameweza kuwafundisha wakulima viongozi ambao nao walikuwa na mbinu kama za maafisa kilimo wakiwafundisha wakulima wenzao. Kwa tumeongeza wataalamu ngazi ya vijiji kupitia vikundi vya wakulima, ambapo wanaweza kufundisha wakulima wenzao mbinu bora za kilimo, hususan kilimo cha mazao ya bustani, lakini pia mbinu hizo hizo zikaenda kwenye mazao mengine ya kipaumbele kama ambavyo tumeona huko vijijini. Mradi tulikuwa na wakulima 15 katika wilaya zote 3, na hao wakulima wamepata mbinu mbalimbali za namna ya kuzalisha mbegu. Na hizo mbegu zilizozalishwa ni mbegu za vitunguu na mbegu za nyanya. Kwa mfano mbegu za vitunguu zimepatikana kilo 539. Hizo kilo 539 ni mbegu nyingi mno, ambapo takribani tukifanya hesabu ya haraka haraka inaweza ikapatikana hekari 180. Kwa hiyo hekari 180 kwa hao wakulima wetu, kila mtu tuna uhakika atapata kutumia mbegu bora, na ndio lengo la mradi. Sisi upande wetu tulikuwa na jukumu la kufundisha mbinu bora za uzalishaji wa mboga. Ile EU kwa wake ya kwanza tulikuwa tunafundisha wakulima wanakuja kule Tengeru Arusha, kwa hiyo tunafundishia kule kule kwenye mashamba yetu. Lakini EU wake walivyokuja, alikuja na mbinu mbadala. Mbinu ni kwamba kuwaleta wataalamu kuja kuwafundisha wakulima huku huku. Na hii iliweza kuongeza idadi ya wakulima waliokuwa wanahudhuria mafunzo, badala ya kufundisha wachache ambao wanakuja kule Tengeru. Hapa tulivyokuwa tunakuja wanaalikwa 40, lakini unakuta wamekuja 60 hadi 70. Kwa hata wale ambao walikuwa hawako kwenye vikundi wameweza kufaidika na mradi huu. Kwa sababu mimi ndiye msimamizi mkuu wa wataalamu wetu, niahidi mbele yako kwamba tutaendelea
kusimamia. Vikundi hivi tunao maafisa maendeleo wa jamii ambao kila siku wanapaswa kuhakikisha kwamba vikundi mbalimbali vilivyomo katika mkoa huu vinaendelea kukua. Shuhuda hizi, hata sura za wanafamilia hawa wa Helvetas, wanathibitisha pasipo mashaka kwamba kile kilichokuwa kinasemwa juu ya Singida, kwamba Singida ni kame, Singida ni njaa, Singida ni maskini, Singida haifai kuwa hata na viwanda, haivutii kuwa na uwekezaji, sio kweli. Na nyinyi Helvetas mmetusaidia sana kuonesha na kuthibitisha katika viashiria ambavyo vinaonekana kwa macho kwamba Singida ni njema, tena ni njema sana. Asanteni sana Helvetas kwa kazi. Tusiwapoteze wakulima. Ni lazima tuwatambue na tuwaweke kwenye mfumo wetu wa takwimu. Na ni lazima, kwa sababu ni wajibu wetu serikali, wataalamu, watendaji na viongozi wote, kuhakikisha kwamba hawa wa Helvetas waliotoa shuhuda leo hawarudi nyuma. Iwapo kile kisanduku hilo amesema kuna somo linaitwa SPM, Selection Planning Management. Tamani hilo somo ras ufanye tu utaratibu, yani na sisi tuje tufundishe, hata na mimi nifundishe tena tufundishwe na hawa wana jamii, jumuiya ya Helvetas, waje watufundishe hawa wa kwetu, sio atoke mbali hawa. Kuje tufundishwe namna ya kuselect. Una select nini? Maana una kitchen party, una ni, sasa una select nini? Plani, una plan namna gani? Kama nilivyosema kwamba tumesikia shuhuda za muhimu, ni kuhakikisha kwamba tunawaona hao wakipiga hatua. Afisa kilimo, ya unataka lori litoke wapi? Lori. Maana wamesema hapa lori, sijui Helvetas, hakuna yani. Na wale wenye Helvetas, mkisikia sikia maombi, mimi ninachotaka Helvetas mtuletee mradi mwingine. Hapa tulipofika ni pakubwa. Helvetas, hii dozi mliotupa inatosha, tena inatosha sana. Kama mtu ameweza kuwa na uhakika wa kumsomesha mwanawe kidato cha tano, dozi inatosha. Kama anakuwa na kisaduka anabomoa anakuta 600,000, dozi inatosha. Kama na uwezo kabisa, sasa anasema akivunja tena kisanduku atakuwa na 2,000,000, dozi inatosha. Niliagiza kila halmashauri ya mkoa wa Singida iwe na vipando na mifugo ya kinane nane. Maana wananchi wengi sana kutoka halmashauri zetu huwa hawawezi kufika Dodoma wakati wa nane nane. Sasa nikasema hizi halmashauri zetu ziwe na vipando ambazo sasa wananchi watakwenda kujifunza. Kwa hiyo tutakuwa tuna nane nane yetu huko katika halmashauri zetu.